Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa mwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara ama NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Ruvu Shooting Zidi ya Yanga Sports Club. Ni moja kati ya mechi ya kibabe sana, ambapo wenyeji wa mchezo wa leo wakiwa ni Ruvu Shooting Zidi ya Yanga Sports Club, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kufanikiwa kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni Ruvu Shooting ambao ni wenyeji wa mchezo wa leo ama ni Yanga Sports Club watakaweza kufanikiwa kupata ushindi? Wageni wa mchezo wa leo, tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo, na tutafahamu mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo, na tunaamini kwamba kama ni Ruvu Shooting watakaweza kufanikiwa kupata ushindi ama ni Yanga Sports Club ama ni timu ya wananchi watakaweza kufanikiwa kupata ushindi ama mchezo utatamatika kwa sare. Basi yote haya yatakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini mechi imekuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo hadi hivi sasa tumeweza kushuhudia kifanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, yote ikiwa inapelekiwa ni kutokana na ushindani ambao uliopo, ambapo kila timu imeweza kujizatiti ni kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri hasa kwenye mchezo wa leo. Tukitazama piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Na moja kwa moja tuseme kwamba ni dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo, lakini tukitazama hasa kwa wenyeji wa mchezo nao ambao ni Ruvu Shooting, ni moja kati ya timu tunafahamu ya kwamba imekuwa na wachezaji wazuri, lakini pia hadi hivi sasa wapo katika uaminifu mkubwa sana, na wameendelea sana kujiandaa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi hasa kwa msimu wa 2022-23. Na tukitazama kwa nafasi waliopo Ruvu Shooting hadi hivi sasa wakiwa wapo kwenye nafasi ya 4. Nafasi ya 4 wakifanikiwa kucheza mechi 5, mechi 5 hizo wakifanikiwa kuvuna alama takribani 9 za kikamilifu wakiwa na goli moja ambalo la pekee. Na hiyo basi mjoko moja kama watafanikiwa kushinda mchezo wa leo itawafanya waweze kuwa na alama takribani 12 za kikamilifu. Na hiyo basi tutakwenda tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club, wao kama wao wapo kwenye nafasi ya 3 mara baada ya kuweza kufanikiwa kucheza mechi nne wakifanikiwa kuvuna alama takribani 10 za kikamilifu na magoli 6. Na kama watafanikiwa kushinda mchezo wa leo watakuwa na alama takribani 13 za kikamilifu. Je, ni Ruvu Shooting ama ni Yanga Sports Club? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo. Endelea kuwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.